kwisha. Siwezi kukiri kwa mdomo yangu ya kwamba nimekwisha. Nakiri kwa mdomo wangu ya kwamba niko na uhai. Haleluya. Nimedumishwa. Yes. Nina amani. Amina. Nina furaha. Amina. Kwa sababu Mungu wangu yu hai. Haleluya. Naamini kwako pia Mungu wako yu hai. Au utafika pale ukakiri kwa mdomo yako ya kwamba mfupa yako imeyeuka, ya kwamba tumaini yako imepotea, ya kwamba umefika mwisho kabisa. Hey. Oh haleluya. Uende kawa umesikia umefika mwisho wako. Na ni rahisi sana kusikia kwamba umefika mwisho wako. Maana sio ni mambo maisha haya tunayoishi ina mambo mengi na mambo kabisa, mengi kabisa. Na mambo mengi. Ah, kwa hivyo unaweza pata mambo kubwa, mambo magumu, mambo ya uchungu, ikaweza kufanya wewe uone ya kwamba umefika mwisho kabisa. Lakini nafurahi niseme hapo ya kwamba hata kama umefika mwisho kabisa, hapo ndio Mungu naye anaanzia, anainuka, anabadilisha mambo yako. Kumbuka hii wimbo tumesikia ya ndugu yetu, anasema huyo kipofu alikuwa amekaa pale katika mji ama pale kulikuwa inaitwa ni pali pazuri, lakini yeye mwenyewe hakuwa pale pazuri, lakini inchi ama pali ya kulikuwa mekaa kulikuwa kunaitwa beautiful gate. Lakini yeye hakukuwa beautiful ama mambo yake haikuwa sawa. Alikuwa ni kiwete tangu kuzaliwa kwake mpaka naamini alikuwa miaka 40. Alikuwa bado alikuwa anategemea tu kunyosha mkono ndio watu wakamwekea nini, wakamwekea kitu ndio akaweza kupata kitu chakula. Lakini siku hii ilikuwa ni siku tofauti, maana Petero na Yona walikuwa wanaenda kusali wakati wa jioni, wakati wa saa 9, na pale walimuona wakamwambia fedha sisi hatuna, lakini ile tunalo katika jina la Yesu Kristo, inuka na utembee. Na ule ndugu aliinuka na akatembea. Kwa hivyo tumaini lake linaweza kuwa limefika mwisho, lakini siku hiyo mambo ilibadilika. Siku hiyo mambo ilikuwa tofauti. Oh haleluya. Naomba ya kwamba ndugu yangu, dada yangu, wewe unaotutazama, ya kwamba siku ya leo mambo yako yatabadilika. Oh haleluya. Yatabadilika kwa uzuri. Yes. Kwamba utaruka kwa furaha, utapiga shangwe, utapiga gelemo katika jina, kwa sababu yale Mungu ametenda maishani mwako. Maana atatenda. Hii ni kusema wewe endelea kumtumainia, usije ukajitumainia mwenyewe, usije ukajitumainia nguvu zako, usije ukatumainia akili zako, lakini umtumainie katika kila hali, kila jambo. Maana pale nimesoma tena ndaso Methali 3, mtumainie Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa moyo wako wote, wala usitegemea akili zako mwenyewe. Umtambue Mungu katika kila ufanyalo, naye atazinyosha njia zako. Naomba njia zako azinyoshe, maana unamtegemea. Hata kama umefika mwisho, maana unamtegemea yeye, itakuwa ndio anaanza. Oh haleluya. Kati atabadilisha maisha yako. Usijione wewe mwenyewe kuwa mwenye hekima. Mche Mwenyezi Mungu na kujiepusha na uovu. Hiyo itakuwa dawa mwilini mwako na burudisho mifupani mwako. Haleluya. Oh haleluya. Naomba siku ya leo kaburudishe, ukajiburudishe ukiwa ndani ya Yesu. Kuna wimbo tulikuwa naimba, najiburudisha nikiwa ndani ya Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu kweli unapata burudisho. Haleluya. Unajiburudisha, unakuwa na amani, unakuwa na furaha, maana umemtegemea na wamungojea Mungu. Oh haleluya. Ati itafika mahali kiri kwa mdomo yako ya kwamba tumefika mwisho ama nimefika mwisho. Oh haleluya. Maana kwake Mungu hakuna kufika mwisho. Kwake yeye ni mwanzilishi wa mambo mapya. Kila siku anakupatia tumaini mpya, kila siku anakupatia amani, kila siku anakupatia furaha. Unapoinuka ni kuinua, unapoamuka ni kuinua mkono wako wa kumshukuru na kusema Bwana ni asanti, maana tumaini yangu yote
yote iko kwako na kutumainia wewe na moyo wangu wote. Hallelujah. Jeremiah anatuambia wanaomtumainia hallelujah ni kama mti uliopandwa kando kando ya maji, kando kando ya maji, hata kukiwa na kiangazi namna gani, hiyo bado ya nawiri, inatoa bado matunda kwa wakati wake, kwa wakati wake. Kwa hivyo naomba tusije tukawa kama mifupa hivi za Israeli, kwa sababu tumaini letu bado liko kwa Mungu. Hatutakuja kukiri kwa mdomo wetu ya kwamba mfupa yetu imeyeuka, ya kwamba matumaini yetu yamepotea, na sisi tuko mbali kabisa. Hatutaweza kukiri vile, kwa sababu tumaini letu liko kwake Mungu. Tumaini lako mfao tunayotazama, naomba liwe kwa Mungu, maana yeye atakuelekeza katika njia zake za haki na za kweli. Hivi nimekumbushwa kitabu ya Zaburi 20. Mwenyezi Mungu akujibu uwapo taabuni. Zaburi 20. Mwenyezi Mungu hapo mwanzo, Mwenyezi Mungu akujibu uwapo wapi taabuni. Jina la Mungu wa Yakobo likulinde. Haleluya. Hilo ndio ombi langu, likulinde wewe. Wengine hapo saba, napenda saba pale, nasema wengine ujigamba kwa magari ya vita, wengine ujigamba kwa farasi wao, lakini sisi twajivunia Mwenyezi Mungu, Mungu wetu. Twajivunia Mungu wetu, anayetuinua, anayetuokoa, anayetutakasa, anayetusafisha tukiwa wachafu, tukiwa na dhambi, tukikiri anatusamehe, anatuinua katika kitanda chetu cha ugonjwa. Haleluya. Kwa sababu tumaini letu liko kwake, tumaini letu liko kwake. Wengine hao wanajigamba kwa magari ya vita, wengine ujigamba kwa farasi wao, lakini sisi tunafanya nini? Lakini sisi tumaini letu ni kwa Mwenyezi Mungu. Lakini sisi twajivunia. Je, wajivunia Mungu wako ama wajivunia yale umewatenda? Je, wajivunia Mungu wako ama wajivunia masomo yako ama wajivunia vile vyote umevipata vile Mungu amekupa? Naomba kweli ukajivunie Mwenyezi Mungu, ukajivunie jina lake na yale ametenda maishani mwako. Mimi najivunia jina la Yesu Kristo, najivunia jina ya Yahweh, najivunia jina lake. Maana pale aliniondoa, aliondoa katika mavumbini, akanisafisha, akanitakasa, akaniinua, akaniita mwana wake. Na leo hii nina amani, ndio maana siwezi kuchoka kulitangaza jina lake, ndio maana siwezi kuona aibu kulitangaza jina lake, maana nitamuinua. Haleluya. Mimi ni kama yule kiwete aliyeponywa, niliruka kwa furaha, naendelea kuruka kwa furaha, naendelea kutabasamu hata mambo yakiwa magumu namna gani. Tumaini langu bado ni kwake, maana amesema hata niaibisha, hata wachana na mimi, ataandamana pamoja nami, ataandamana pamoja nawe pale ulioko. Wende kawa uko katika kitanda ya uchungu, kitanda ya ugonjwa, leo naomba katika jina takatifu ya Yesu Kristo, naomba Bwana akanyoshe mkono wake, akaweze kukugusa leo, akaweze kukuponya katika jina la Yesu Kristo, akuinue tena katika kitanda ya hiyo ugonjwa, maana yeye ni mweza yote, yeye hakuna jambo limemlemea, hakuna jambo ngumu kwake. Akuinue leo katika jina takatifu ya Yesu Kristo, yeye ni mweza yote, hata jioni ama siku ya leo amekutendea. Amini, tumaini lako liwe kwake, usijokawa kama hawa. Hizi mifupa zilinena zikasema ya kwamba tumaini yao imepotea. Tumaini yako bado haija potea. Tumaini letu bado halijapotea. Tumaini letu bado liko kwake Mwenyezi Mungu. Naomba tumaini lako liwe kwake, maana atakuja, hata amekuja leo hii, na muhisi yako pamoja nasi, na hisi yako pamoja nawe. Naomba akakutendee mema, akakuinue kote ulioko, ukaone uzuri wake, ukaone uwema wake. Kama ulikuwa umefika mwisho wako, tena itakuwa mwisho wako, maana itakuwa ndio mwanzo wako. Hapo ndio Mungu
Mungu ataanzia na atabadilisha maneno, atabadilisha amina, mambo yako yote kuanzia leo, kuanzia siku ya leo. Hallelujah. Oh, amini ndugu yangu, amini dada yangu. Atakuinua, atabadilisha hata jina lako, atakuita tena wewe ni mtegemea Mungu, naye atakuinua, atakutakasa. Nawe ule ujawahi kusikia jina lake, ujawahi kukiri dhambi zako mbele zake, leo ni siku ngine safi. Hata kama unasema, kama utasema kama watu wa dunia ya kwamba umefika mwisho wako, maana uelewi mambo yanayotendeka maishani mwako. Naomba ukamwangalie huyu Yesu. Haleluya. Naomba ukapige magoti ukakiri ya kwamba kusamehe dhambi zako, aweze kukusafisha, aweze kukutakasa, ukaweze kuona uzuri wake, ukaweze kuona wema wake, kwa sababu yeye mwema. Naomba wewe dada, wewe ndugu, umtazame Yesu, muite kote ulioko. Hata kama umefika mwisho wako, muite, mlilie huyu Yesu, mwambie akusamee, akusafishe, akutakase, akuinue. Haleluya. Maana Yesu akiingia ndani yako, hautakuwa vile tena. Haleluya. Haleluya. Naomba ukainuke wewe ulioko mgonjwa, naomba ukainuke ukabebe kitanda chako, ukainuke na ukatembee, maana Mungu wetu ana nguvu. Anaweza, anaweza, anaweza. Wewe mama unaelia kwa sababu umekosa fedha ya wana kwenda shule, naomba akatume mtu, akatume mtu akutembelee, akaweze kutimiza mahitaji yako, kwa sababu watoto wataenda shule, watoto watasoma. Wewe yule umempoteza mwenzako, wewe yule umempoteza mpendwa wako, naomba amani yake Bwana ikaweze kuwa pamoja nawe, ikutembelee siku ya leo, ikupe akupe amani, akuinue, akupanguze machozi, na uendelee kumtakasa na kumuinua, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Tusije tukafa moyo, tujipe moyo, tukae ndani yake, tujipe moyo kabisa. Neno lake Mwenyezi Mungu linasema wanaomtarajia Bwana wanapata ushindi. Ushindi tutaupata kwake Mwenyezi Mungu. Uponyaji tutaupata kwake Mwenyezi Mungu. Hakuna pahali ingine tunaweza pata. Tukamtegemee, tukamtarajie yeye pekee ambaye anakuja anabadilisha mambo. Wana wa Israeli walikuwa wanakimbilia milimani mpaka adui zao walikuwa wanasema Mungu wao ni Mungu wa milimani. Lakini kukaja mtumishi wake mmoja alikuwa anaitwa Daudi, akasema natasama milimani, msaada wangu watoka kwapi? Daudi akakuja kujua msaada wake watoka kwake Mwenyezi Mungu. Msaada wetu utoke kwake Mwenyezi Mungu. Wakati tunapojipa moyo katika hii kipindi, jipe moyo. Ukawe mwangaza wako ni Yesu. Tutazame mwenye mwangaza. Ametubariki, ametupa uhai. Yorote alilotubariki nayo, wewe unayenitazama, umebarikiwa na lolote aliyokubariki nayo. Amekubariki ukawe baraka kwa wengine. Hallelujah. Ukawe baraka kwa wengine. Usitazame baraka, tazama mpeana wa baraka, na anayepeana baraka ni Yesu. Wakati tunapomtazama, anaendelea, haleluya, anaendelea kubariki, anaendelea kubariki. Na kubariki sio mali ama fedha, kubariki afya njema, afya njema, amani ndani ya mwili yako. Yes. Unakuwa na amani. Yes, my God. Haleluya. Yes, my God. Unakuwa tumaini lako unapoamka, unapotembea, unafanya yote unalofanya, unamtarajia Bwana. Utaona wema wake Mwenyezi Mungu na ukuu wake, na hautakuja kuaibika, sababu neno latuambia hatutaaibika kamwe. Haleluya. Kwa hivyo usiku mwema, Bwana akaendelee kuwatendea mema, akaendelee kuwaonekania hii wiki yote. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo. Ukakumbuke hii neno, ati mifupa yako haijafanya nini? Haijanyeuka. Haijanyeuka. Bado imebadilishwa. Imebadilishwa. Kuburudishwa.
Imebidurudishwa, imekuwa mpya. Haleluya katika jina la Yesu. Pahali ulipokuwa ukisikia ni kama uko chini, inuka katika jina la Yesu. Jipe moyo. Haleluya. Jipe moyo. Patie jirani moyo. Yes. Amedhoofika. Oh, amekabwa na mambo. Wewe uwe wa kubadilisha. Yes, mnakutana wanasema hivi, lakini wewe sema kunaye Yesu anayebadilisha mambo. Hallelujah. Na unatoa ushuhuda, amenibadilishia. Nilikuwa nimedhoofika. Lakini niangalie, nimejiburudishwa. Haleluya. Bubujika. Haleluya. Hiyo ndio jina nilikuwa natafuta. Nimebubujika ndani yake Yesu. Kwa hivyo tumefurahi. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Mungu awabariki na aendelee kuwashindania katika jina la Yesu. Milango ikafunguke iliyofungwa, njia iliyofungwa sikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Ah, haleluya. Tumaini lako Bwana akaliangazie mwangaza wake. Hallelujah. Katika jina la Yesu. Yes, my God. Wewe mama unalia juu ya watoto, Mungu anasikia. Hallelujah. Na kama vile alituma Ezekieli, atakutumia mtu, atatuma malaika wake akaangalie hao watoto. Yes, ni kweli wameenda, lakini haijalishi ni maili gapi wameenda, Baba atawarudisha. Haleluya. Uwe na imani, usitupe imani. Wamepotelea kwa dawa, wamepotelea kwa ulevi. Usipe moyo, jipe moyo. Haleluya. Na utaona ushindi wake Bwana, maana yeye wakati anapokuja anakuja anabadilisha mambo. Haleluya. Katika jina la Yesu. Mubarikiwe sana. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Asanti sana Caroline. Asanti sana Lona. Asanti sana Fadia. God bless you. God bless you. I hope you understood. God bless you. Swahili is like Arabic, right? Oh, na amini. Shukran. Hallelujah. Oh, mbarikiwe sana. Tumefurahi mmekuwa pamoja nasi. Amani ya Bwana iweze kuandamana nanyi, na tuendelee kukiri ya kwamba Kristo ndio mwokozi wa maisha yetu. Tuendelee kukiri ya kwamba bado tunatumaini. Tumaini letu ni kwake. Tuajivunia jina lake. Haleluya. Atujigambi kwa maga. Ama tuajigambia, tuajigamba. Tuajigamba kwa Paulo akasema, I can only boast because of Jesus. Haleluya. Ndio hiyo kujigamba. Haleluya. Basi kuna wimbo hapo tulikuwa nasikia zamani. Hakuna jina, hakuna Mungu mwingine, na kwaya hii ya kutoka kule Tanzania. Kwa hivyo tutasikia tukimaliza na Mungu awabariki, muwe na amani, tutaonana pengine majaliwa. Haya, wacha tuburudike. Tujiburudishe katika neno lake. Kwa jina nimetumia. Kububujika. Oh my goodness. Kububujika hapa. Chika. Na nyinyi mnao tutasama, tafadhali muendelee kuombea Afghanistan. Tuombee hao watu, tuombe sana na ili kuwe na amani. Tunataka amani ya Bwana ienee dunia yote katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu awabariki sana kwa hao. Shalom. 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 Tunawapenda. Amani ya Bwana. Bye now.